Shirika la Viwango Tanzania TBS limewataka wazalishaji nchini kuhakikisha wanasajili majengo ya uzalishaji na kuhifadhi bidhaa pamoja na kupata nembo ya ubora ili kulinda afya za walaji na kuongeza ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya ndani na nje ya nchi, ambapo katika mwaka wa fedha uliopita kanda ya Magharibi imefanikiwa kusajili zaidi ya majengo 3400 yaliyokidhi vigezo vya ubora, huku wakiweka wazi mipango mikakati ya mwaka huu katika kufikia majengo mengi zaidi. Kwa sababu kitaalamu tunaamini mazingira yanaweza yakaharibu uasili wa ile bidhaa na hatimaye ikaweza kuharibika mapema kabla ya muda ambao umefika. Kwa zoezi hili limekuwa ni endelevu. Kanda ya Magharibi kwa mwaka wa fedha ulioisha tuliweza kusajili majengo zaidi ya 3400 ambayo yalikidhi vigezo yakiwa yakiuza bidhaa ambazo zinafaa, na kwa mwaka huu pia tumejipanga kwa wigo mpana zaidi ili kusajili majengo kwa wingi zaidi. Hayo yamebainishwa katika maonesho ya 88 na meneja TBS kanda ya Magharibi Hamisi Seleleko, ambapo amebainisha namna ambavyo maonesho ya 88 yamekuwa jukwaa muhimu la kuhamasisha wazalishaji kudhibiti ubora wa bidhaa zao na kupata nembo ya ubora. Kwa kupitia maonesho haya imetupa fursa ya kuwaonesha wazalishaji wote kwamba iko fursa ya kuongeza thamani ya bidhaa zao kwa kudhibitisha ubora wa bidhaa zao, lakini pia kwa kuhakikisha bidhaa zao zitakuwa na nembo ya ubora ili ziweze kuuzika kwenye masoko mbalimbali nchini pamoja na nje. Upande wa wafanyabiashara wameeleza namna ambavyo shirika la Viwango TBS limewawezesha kufikia masoko na kuaminika na walaji. Hata sasa wajasiriamali wapo wanatengeneza vipodozi, lakini wasipofuata utaratibu unaotakiwa wataweka viambata sumu katika vile walivyovitengeneza. Matokeo yake ni watu watakwenda kuharibu ngozi, hatimaye tunaenda kupata taifa linaingia kwenye gharama ya kutibu watu magonjwa ambayo si ya kuambukiza bali mtu ameyatafuta mwenyewe. Kwa hiyo tunasisitiza hapo kwamba kila mwananchi achukue hatua ya kuthibitisha bidhaa zake anazozitumia ili kuepuka usumbufu utakaojitokeza, ambayo sisi kama wajasiriamali imeendelea kutunufaisha na imeendelea kutupa fursa mbalimbali na kuweza kututanua kimasoko zaidi. Aidha, shirika hilo pia limeonya kuwa litaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya kampuni au mtu atakayebainika kutumia nembo ya ubora bila kibali cha TBS au kusambaza bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora wake, ambapo ameeleza adhabu inaweza kuchukuliwa kwa atakayekiuka taratibu hizo. Faini ziko wazi kwa mtu anayekuwa amekiuka matakwa ya sheria. Faini inaanzia milioni 20 na kuendelea, ikiwepo huyo ambaye ametumia nembo ya ubora pasipokuwa na idhini, aliyesambaza bidhaa sokoni ambazo hazijathibitishwa ubora, faini yake kwa mujibu wa sheria ni milioni 20. Hapa ni katika kata ya Ipuli almaarufu Ipuli Mnadani iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora, mahala ambapo maadhimisho ya sikukuu ya 88 kwa kanda ya Magharibi yanafanyika. Mimi ni Michael Samuel George na hii ni Dawl News. Tuendelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu mingine ya kijamii pale Instagram, Facebook na X kwa kuandika habari leo_TZD.